Iko rahisi, mchezo ulikuwa mashindano yalikuwa magumu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuvuka hatua nyingine. Kwa tunamshukuru Mungu. Michezo minne mmecheza pasi kuruhusu goli. Pengine hii inawapa confidence kiasi gani kama wachezaji pindi mnapokuwa katika uwanja wa mazoezi? Sisi tunafuata maelekezo ya mwalimu. Tunafuata maelekezo ya mwalimu ambao anatufundisha na kutuambia kwamba jambo la mwanzo ni kumheshimu mpinzani. Kwa sisi tunamheshimu mpinzani, ndio maana hatujaruhusu goli. Kwa mara ya kwanza mnaelekea sasa kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Target yenu mkiwa kama wachezaji ni kuhakikisha kwamba mnaipeleka Azam FC mpaka wapi? Siwezi kusema kwamba tutapeleka Azam FC mpaka wapi kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. Sio? Kwa hiyo sisi kama wachezaji tupo katika group stage, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuvuka hatua hii. Kwa hiyo tutakaa kama team, tunaanzia wapi na kufanya vizuri katika mashindano haya. Baada ya matokeo haya, je, mna morali gani kuelekea mchezo ambao unafuata? Morali kubwa kwa sababu mchezo wetu uliokuwa mbele yetu utakuwa mgumu zaidi ya huu ambao tumetoka. Kwa hiyo tutajiandaa vizuri ili kukabiliana na michezo ambayo ilikuwa mbele yetu. Wewe kama Faisal, baada ya muda mrefu Azam FC, miaka takriban 12 wanashiriki michuano ya shirikisho, wanaingia kwenye michuano ya kimataifa lakini wanashindwa kuingia makundi, lakini uwepo wako wewe umesaidia kuingia makundi kwa mara ya kwanza. Hii kwa inazungumza nini? Mimi kwangu nafurahi zaidi kwamba nipo katika sehemu ambayo historia ya klabu wameiweka kwa msimu huu, na pia najisikia faraja sana na tutaendelea kupambana kadri ya uwezo wetu ili kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kuna ugumu kiasi gani mnapokutana na timu kutokea Zanzibar? Ugumu upo kwa sababu tunajuana. Ndio maana mechi zinakuwa ngumu. Kama mchezaji muhimu kwenye kikosi, je, kuna lipi ambalo huwa unawahamasisha wachezaji wenzio hususan wale ambao wanakuwa na pressure kwa mbalimbali? Kila mchezaji anajua majukumu yake na kila mchezaji ambaye anajua yupo katika Azam FC lengo lake kufanya nini. Kwa hiyo tunakaa kwa pamoja ili kufanya vizuri na kuipambania Azam FC kufika mbali. Ningependa kuona kujua matarajio yako katika michuano hii ya Confederation. Matarajio yangu kufikisha Azam FC sehemu ambayo inataka kufika. Kama klabu ilivyojiwekea malengo, ndio malengo yangu. Wengi wanajiuliza, wewe Msindo kwani umefanya nini? Mbona mwana akili hivi? Kile sikicha tu.